Vita vikali kati ya Samia Suluhu na Daktari Emmanuel Nchimbi vimezidi na kufika kileleni, huku Jakaya Kikwete akiingilia kati kuokoa jahazi. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenya Scope, na ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali kumbuka kusubscribe. Kile kilichodhaniwa kuwa ni uvumi wa mitandaoni kimegeuka kuwa mwanga mkali unaoangaza ndani ya chumba cha siri cha madaraka ya Tanzania. Kauli zilizosambaa kwa kasi zilikiuzishwa na mwanaharakati aliyeko Marekani zimeweka hadharani madai mazito kuhusu chuki ya kisiasa kati ya Rais Samia Suluhu Hassan na Daktari Emmanuel Nchimbi, na zaidi ya hapo zimefichua kile kinachoelezwa kuwa mkono mzito wa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete katika uamuzi wa nani anashika nafasi ya makamu rais. Hili ni simulizi la migogoro ya watu binafsi, ni taswira ya mfumo unaojirudia, unaojilinda, unaoendelea kuendesha dola bila kuwajibika kwa wananchi. Msingi wa simulizi hii utokana na hoja kwamba uongozi wa juu wa Tanzania hauamuliwi na ridhaa ya umma pekee, bali na mizani ya nguvu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Dhana kwamba Samia Suluhu hakumchagua Daktari Nchimbi kama mgombea mwenza kwa hiari yake, bali alilazimishwa na ushawishi wa Jakaya Kikwete, na inaibua swali kubwa kuhusu uhuru wa maamuzi ya rais aliyeko madarakani. Na katika historia ya CCM si mara ya kwanza kwa viongozi wastaafu kubaki na ushawishi mkubwa nyuma ya pazia, wakielekeza mwelekeo wa serikali hata baada ya kuondoka rasmi madarakani. Kutokana na ujumbe wa Mange Kimambi, alisema kwamba Watanzania naona muondoe hii mentality kwa kifo cha Samia kitabadili uonevu, uaji na ukosevu haki. Samia is nothing but a puppet of the CCM operation. Samia kifa leo, atakayeshika nchi ni Nchimbi, ambaye naye kaekwa hapo na Kikwete kwa nguvu. Samia hakumtaka Nchimbi hata kidogo kama mgombea mwenza, ni Kikwete ndiye akamweka ama kamkwe nchi hapo. Kwa hiyo hata Samia afe, mziki ni ule ule. Kwenye hii aya ya kwanza yake ama ya ujumbe alioandika Mange Kimambi, anaibua siri nzito kwamba vita baina ya Samia Suluhu na Nchimbi bado vinazidi kukolea, na kwamba Samia Suluhu hakumtaka Nchimbi tangia mwanzo, ila Jakaya Kikwete na nguvu zake ndiye aliyemweka ama alimlazimisha Samia Suluhu kumweka kama makamu rais. Kwa miongo kadhaa CCM imejenga mfumo wa udhibiti unaochanganya dola na chama, na kuanzia ngazi za vijijini ama za vijiji hadi Ikulu. Mfumo huu umeimarishwa na katiba inayokipa chama tawala nguvu kubwa, vyombo vya dola vinavyotumiwa kuegemea upande mmoja, na sheria zinazodhibiti mkusanyiko wa kisiasa na uhuru wa kujieleza. Katika muktadha huu, hoja kwamba tatizo la uonevu, ukiukwaji wa haki na matumizi ya nguvu si swala la rais mmoja, bali ni zao la mfumo wa chama, inapata uzito wa kihistoria. Kumbukumbu za kisiasa za Tanzania zinaonyesha mifumo hii ikijirudia, na katika miaka ya utawala wa Benjamin Mkapa, Zanzibar ilishuhudia vurugu na mauaji wakati wa maandamano ya kisiasa, na tukio lililoacha jeraha la kudumu katika kumbukumbu ya taifa. Miaka baadaye, chini ya awamu ya 5, maandamano bara yalipokandamizwa kwa nguvu, ikawa dhahiri kwamba vyombo vya dola vilikuwa tayari kutumia risasi kulinda utulivu unaofasiriwa kisiasa. Ulinganifu huu wa kihistoria unaimarisha hoja kwamba mabadiliko ya sura ya uongozi hayajabadilisha tabia ya mfumo. Ndani ya simulizi la Daktari Emmanuel Nchimbi, anaonekana kama kiungo muhimu cha mwendelezo huo. Hutajwa kwake kama mrithi mtarajiwa endapo Samia hata kuwepo, kunasitiza hofu kwamba mabadiliko ya watu hayataondoa kiini cha utawala wa CCM, na hii inaendana na uzoefu wa nchi nyingine za Afrika Mashariki ambako vyama vilivyodumu madarakani vimekuwa vikibadilisha viongozi bila kubadilisha mifumo ya kimsingi ya utawala.
Madai ya ushawishi wa Jakaya Kikwete yanafungua mjadala mpana kuhusu nafasi ya marais wastaafu katika siasa za Tanzania, na Kikwete aliyewahi kuonekana kama kiongozi wa mageuzi ya diplomasia na uchumi anatajwa sasa kama muhimili wa maamuzi makubwa ndani ya chama. Hali hii inafanana na mifano ya kikanda kama ilivyo Kenya na Uganda, ambako viongozi wa zamani wameendelea na sauti kubwa katika mwelekeo wa nchi zao kupitia mitandao ya kisiasa na kiusalama. Kimataifa, wadau wa haki za binadamu na wafadhili wamekuwa wakifuatilia kwa karibu mwenendo wa demokrasia ya Tanzania, na ripoti za mashirika ya kimataifa zimewahi kuonya kuhusu kukandamizwa kwa upinzani, kukamatwa kwa wanaharakati na mazingira finyu ya kisiasa. Katika mazingira haya, zimulizi kwamba mfumo ule utaendelea bila kujali nani yuko Ikulu linaongeza wasiwasi kuhusu mustakabali wa uwajibikaji wa utawala wa sheria. Na kwa upande wa mawasiliano ya kisiasa, mitandao ya kijamii imeibuka kama uwanja mpya wa mapambano ya simulizi. Kauli zinazochambuliwa hapa zimesambaa kwa kasi, zikionyesha jinsi teknolojia inavyoweza kuvunja pazia la propaganda rasmi. Na hata hivyo, teknolojia hiyo imekuwa ikidhibitiwa kupitia sheria za mtandao na makosa ya mtandaoni, zikilenga kupunguza sauti za ukosoaji. Na hii inaonyesha mvutano kati ya hamu ya uwazi na jitihada za kudhibiti taarifa. Na katika kiini cha hoja hii kuna wito wa kubadili mtazamo wa kisiasa na wa wananchi, na badala ya kuelekeza hasira kwa mtu mmoja, simulizi hili inasisitiza kuelewa mizizi ya tatizo ndani ya chama na mfumo wake. Na huu ni mjadala nyeti unaohitaji umakini mkubwa, hasa katika nchi ambako ukosoaji wa chama tawala unaweza kufasiriwa kama tishio la usalama wa taifa. Kihistoria, mabadiliko ya kweli yamekuwa yakitokana na shinikizo la pamoja na wananchi na mageuzi ya kisheria na uwajibikaji wa taasisi. Bila misingi hiyo, kubadilisha viongozi kunaweza kuwa kama kubadilisha pazia huku jukwaa likibaki lile lile. Na Tanzania inapokaribia chaguzi zijazo na kujadili mustakabali wake wa kisiasa na kiuchumi, mjadala huu unakuwa muhimu zaidi. Athari za kimataifa pia ziwezi kupuuzwa. Ushirikiano wa kiusalama, uwekezaji wa kigeni na nafasi ya Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki vinategemea taswira ya utawala thabiti unaoheshimu haki. Mfumo unaotuhumiwa kuendeshwa na vivuli unaweza kudhoofisha imani ya washirika na kuathiri maendeleo ya muda mrefu. Mwisho wa simulizi hili unaacha hisia nzito. Kama ukosoaji utaendelea kunyamazishwa, kwa hofu itaendelea, ama kama hofu itaendelea kuwatawala wananchi, na kama mfumo utaendelea kujilinda dhidi ya uwajibikaji, basi mustakabali wa Tanzania unaweza kubaki katika mzunguko wa mabadiliko yasiyoleta mabadiliko. Historia inaonyesha kwamba ukimya na kutojali vina gharama kubwa kwa vizazi vijavyo, na taifa linapokabiliwa na chaguo kati ya kuhoji mfumo au kuendelea kuishi ndani yake bila sauti, basi uamuzi huu utaamua kama Tanzania itasonga mbele kuelekea uwazi na haki, au itabaki chini ya kivuli cha madaraka yasiyoonekana lakini yenye nguvu. Ni hayo tuliokuandalia kutoka hapa Kenyascope, channel yako pendwa. Tafadhali, ikiwa ni mgeni hapa, subscribe, like na kushare video zetu.